So watu wangu ni mshaba Marekani. Saizi niko hii place inaitwa ni Rose Garden. Rose Garden kama unaona hivi. Iko huku Oregon. Iko Portland. Kumejaa maua kama unaona hivi. Maua mingi kabisa. Ma rose flower. Very beautiful. Ukikuja huku ndio ujione. By the way, Portland nimetoka Seattle. So nimetoka kama ilikuwa kama nini? Ni kama 2.5 hours. Unaona kumejaa watu wanapiga mapicha. So ni kama 2.5 hours kutoka Seattle downtown. So ni kitu 170 miles hivi. So kakuja hivi ku drive, sio ka drive karefu. So ndio nilikuwa naambia. Now the shida place kama hii existence ziko huku ni ati unaweza enda, sio state mingi unaweza enda hivyo ufike haraka. So mnaona huko, so sio state mingi unaweza enda ufike kama uko Washington state, so ama uko huku. So unaona the only city iko karibu ni yenye kama Portland hivi. So but sasa hizo city zingine ni tu city tudogo hivi. But sasa ukiona huko east coast ama uko south, so utapata unaweza enda kama Missouri, unaweza enda Tennessee, ziko 3-4 hours away. Sasa unaona ukiwa na huku Washington state, maybe unaweza fika Canada ama unaweza kuja kama huku Portland. Kitu 2.5 hours. So but sasa hivyo ndio unaweza fika. That's the only places unaweza kuja kama huku Portland hivi ufike within 2 hours, but hakuna city zingine ziko karibu. But ukiona huko south, unaweza kuja kama unaona huko nyuma, watu wako na tumaua, watu wametulia huko nyuma, unaweza leta mrembo. But ni very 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 beautiful, imejaa tu maua. So but Portland kuna ka vibe fulani. Nilikuja huku saa zile maua zikuwa zimemea. Hizi zimemea kabisa mzee, bwana, maua mingi all over. So ma rose flower kibao, watu wamejaa huku. So una selection kibao sana. Maua za white. So na inaitwa, so ukiwa Portland mazee, kuja utembee huku, tembea ujione ona maua, ona wale watu wote, hizo ni maua kwa nyuma kabisa. Na Portland kuna wazungu wengi, kuna watu wengi weusi. Iko state inaitwa Oregon. So kama venye nimewaambia, kitu 2.5 hours ukidrive kutoka Seattle downtown. Sio ka drive kabaya, nime drive hivyo, nimefika haraka by the way. So na hewa saa hizi ni almost the same hewa na Seattle. So si ati ni kaa kale ka, kuna ka humidity kadogo kabisa, but yeah, so ni almost the same. So unaona huko kwote, maua, ona kwa nyuma watu wanaenda maua kabisa. So nazikuwa zimemea, so ni very very ni kakarembo kabisa. Na pia huku kuna Japanese garden, so nitawaonyesha downtown kishamaliza kutembea tembea huku kwa maua. So but kuna kapoa maze, joneni hizi maua, furahie. Mrebo hapa shida kikwambia umpeleke Valentine, umleta huko ambie chuna hizi maua, chaka shida ukilisubu hapa na natu maua. So yeah, so jioneni tutembee tembee kidogo hivi, tutaendelea na kabidi.